Ni tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2000 katika taifa lenye utajiri wa misitu, taifa lenye utajiri wa dhahabu na rasilimali kemkem. Anazaliwa fundi wa mpira ajulikanaye kwa jina la Max Mpia Nzengeli. Akiwa na ndugu zake analelewa katika familia ya maisha ya chini kuanzia kula, kuvaa hadi elimu. Akiwa na miaka 10 kutokana na uduni wa maisha, anaanza kusakata kabumbu mtaani, huku ndoto yake ni kuwa siku moja atafanikiwa na kucheza vilabu vikubwa Afrika na Ulaya ili aweze kuikomboa familia yake, kama ilivyo kwa baadhi ya wachezaji kama Sadio Mane, Cristiano Ronaldo na Mbwana Samata. Mungu si Asumani, kipaji chake cha kusakata kabumbu kinawavutia wengi katika jiji la Kinshasa katika timu ya vijana iitwayo ASPJS Kinshasa. Baadhi ya vilabu vikubwa vinavutiwa na kipaji cha kusakata kabumbu alichonacho Nzengeli. Akicheza kama kiungo mshambuliaji na kutumia vyema mguu wake wa kulia, mwaka 2019 akiwa na miaka 19 alifanikiwa kusajiliwa na timu kongwe inayoshiriki ligi kuu ya Kongo ijulikanayo kwa jina la AS Maniema Union, na anatumikia kwa misimu minne, ambapo msimu wa mwaka 2020-2021 anafanikiwa kuwa mchezaji bora MVP wa ligi ya Kongo. Akiwa klabu ni hapo nyota yake inazidi kung'aa na anafanikiwa kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kongo chini ya miaka 23, na anazidi kuwasha moto ambapo ameichezea Kongo katika michuano ya Sekafa, CHAN pamoja na AFCON, ambapo kiujumla amefanikiwa kuitwa kwenye timu ya taifa mara 8 na kufanikiwa kufunga goli moja. Msimu wa 2022-2023 anaisaidia AS Maniema kumaliza katika nafasi 4, hivyo kuiwezesha kushiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Safari yake ya soka Tanzania inaanza tarehe 13 mwezi wa 7 2023, ambapo anatangazwa rasmi kuwa mchezaji mpya wa Young African Sport Clubs. Akiwa Yanga amekuwa mchezaji mwandamizi na ameisaidia kuwa katika nafasi za juu katika msimamo wa ligi. Pia ameisaidia kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa, na pia amekuwa mchezaji bora wa mwezi mara kadhaa. Huyo ndio mwamba wa mpira, fundi wa kabumbu, mkongomani Max Mpia Nzengeli, ukipenda muita mzee wa kuchomekea. Kwa leo ni hayo tu. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, weka alama kengele, uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka. Asante sana.